majina naitwa Khatim Shekwe Famau, ni mzaliwa wa Lamu. Niliwahi kusoma Uzida Primary School in Mpeketoni. Baada ya hapo nikajiunga na shule ya upili ya Mpeketoni Secondary School. Kwa bahati nzuri niliwahi kujiunga na scholarship ya LAPSET ambayo ilikuwa introduced na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Nikafanya diploma in nautical science na nilikuwa nikioperate Lamu boat operation ya communities. Baadaye nikachukuliwa na county government of Lamu as a coxswain for 1 year. Baada hapo nilijiunga na kampuni ya BGP ambayo ilikuwa ni kampuni ya survey ya mafuta na gas. Then Kenya Power wali advertise nafasi ya coxswain, niliwahi ku apply. Kwa bahati nzuri nikachukuliwa as a coxswain na mpaka leo naendelea na shughuli ya coxswain in Kenya Power and I'm proud of it. Za coxswain maana yake ndio iliyopelekea paka mimi kuchaguliwa kwenda kumchukua Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na waziri wa Ethiopia Abiy Ahmed na akiwa na Mheshimiwa Raila Odinga from airport Lamu to Shela Peponi. Baada ya kuchukua chakula cha mchana na kuregesha airport, ilikuwa ni safari ambayo nilijivunia sana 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 kwa sababu the security walikuwa so friendly. Kenya Power ninashukuru juhudi za serikali kwa kutufikishia stima maeneo mbalimbali ya Lamu kama mnavyoona, na hadi sehemu zingine za ndani ndani huko kama Kizingitini, Faza, Kiunga, ambapo hapo awali hawakuwa na stima. Katika shughuli zao kama za uvuvi walikuwa wakipata shida, hapa katika shughuli za utalii ilikuwa ni matatizo. Lakini sasa tunashukuru haswa Mheshimiwa Uhuru LAPSET ambao ulikuwa proposed na Mheshimiwa Mwai Kibaki, kwa hivyo mpaka kuniwezesha kuja kumbeba rais leo kwenye shughuli ya kuja port. Ningeomba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kuwasukuma wenzangu pia as a community. Ningependa kushukuru mradi wa LAPSET na kwa ile scholarship ambayo alitupeleka kwenye masomo mpaka nikafika mahali kama hapa, nikaweza kuchaguliwa kumbeba Mheshimiwa Uhuru na wenzake. So ningeomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama angeweza kuwapeleka wenzangu as a community.